tuishi humu ambazo tuna ze introduce kwenye the switch. Yeah. You already know. Hii hapa ni nini? Hii hapa ni take off, yeah. Yes, sir. Oh, yeah. So take off. Let's go. Ni wimbo wa kwanza ambao unakuwa unafungua kipindi kila siku na ni wimbo ambao unakuwa unahusisha producers wanakuwa wanatoa story kuhusiana na wimbo huu jinsi ambavyo ulivyotengenezwa ulivyotayarishwa mara nyingi katika entertainment industry au katika show za burudani producers wapati nafasi kiivo the switch inakuja ku switch inakuja kubadilisha hiyo na kuwapa nafasi producers ya kuweza kuwa wanatupa vionjo story wakati wimbo unatengenezwa ulikuaje studio mpaka inakuja kuwa ngoma namba moja katika mtandao wa YouTube labda mtazamo sana let's say mpaka inakuwa ngoma ambayo inakuja kushinda award mpaka inakuja kuwa ngoma kubwa taifa zima inaimba zile anthem na vitu vya namna hiyo producer wanakuja kutuelezea huu wimbo wakati studio unaandaliwa ilikuwaje tushakusikia story nyingi sana wasanii sometimes wanatutia ndimu anakuambia niliingia tu studio nikasikia beat nikapata vibe producer bwana tuambi wengine hata wasemage uliandika yeye anakuambia nikapata mziki nikaingia studio nika freestyle mambo ni mengi kwenye gari kamwazia shambo mambo ni mengi sawa so hiyo ni take off yeah that's take off hii kwangu inaitwa boardroom okay yeah so boardroom one of my favorite kila mmoja anaelewa boardroom inamaanisha nini ni chumba cha mkutano tukisema kwamba sisi ni mafundi wa burudani tunasema kwamba mkutano mkuu wa burudani ndio unafanyika hapa sasa kwa mafundi unaambia tunapiga story kuhusu game ya Bongo Flavor kiwanda cha burudani kwa undani zaidi lakini pia usisahau kama kuna kuna interview kubwa za mastaa mbalimbali wow that's imeisha hiyo imeisha bwana mimi nadondoka hoja kipengele kingine hii hapa inaitwa news beats au vipi bwana katika kila entertainment show au vipi lazima tuwe na hasa mfano ambao tunaweza kuongea habari za wasanii Javido amefanyaje Wizkid wapo waje kina Drizzy Drake na vitu kama hivyo so ni kama same flani ya story kali za burudani sisi mafundi bwana tunakubali mafundi basi kwenye ufundi wa news za entertainment hapa ndipo mahala pake na hii inakuwa ni kila siku kuanzia saa 8 mpaka saa 11 katika ndani ya show ya Tukali in town au vipi bwana hapo ni news beat switch on the switch bwana mimi nao fresh air bwana fresh air kwanza yani kwanza mndani ni fresh air au sio so fresh air inamusa na mwanangu Vasley au sio Vasley huko ndani bwana kwenye fresh air ni ngoma mpya tu za kila siku au sio na ngoma ambazo zimetoka wiki ndani ya siku 7 okay so it means ni siku 7 ya wiki baba dudu hilo limetoka leo kesho kwa hewa hata leo kama tumekuwa kwenye kipindi tunamtaka haitaji watu waweze sijui kusubscribe si wewe kufanya nini hiyo ni fresh air kwanza kupata ngoma hiyo aje yani sisi tunakwambia ngoma inaitwaje kabla hata hujaenda kwenye Shazam kujua ngoma inaitwaje unaelewa the switches bro so we switch this I got you yeah man and I feel you also yeah kama usomeki hivi mwanangu yani hii hapa yani mimi bwana mimi basha yangu nyeupe hii hapa imeandikwa kijanja kijanja ni segment ambayo tutakuwa tunakupa madini idea za biashara pia tunaweza tukakusanua kuhusiana na ule wizi kwa watu ambao wanaiba mtandaoni pamoja na mtaani na hii hapa inatoka kwa presenters na producers na watu maarufu ambao watakuwa wanatuchana hapa kupitia show letu la The Switch vitu ambavyo lazima tuwe makini sana. Mimi juzi kati hapa nilikuwa na mwanangu ambaye inabidi akae kijanja kutokana ni tulinda naye hotelini akawa anamfuata mwana ili amlipie mwisho wa siku mwana akalipa msusi wake mwana akabaki na waiter.